Si mnaona vile deputy president wa Kenya anatoka Mount Kenya, ana manga manga dunia mzima akishughulika mambo ya nini? Kahawa. Mwaona nao wanako makoma kile khonya? Yes, tunataka vile deputy president ameamua apigania wakulima wake mambo ya kahawa, na mimi bullfighter, whether I'm deputy president or not, na mimi nitapigania mambo ya miwa. Yes. Kwanza huyo deputy president ameingia na kasumba kwa kichwa yake. And because he's a deputy president, yeye ndiye anapanga panga Rutoto, sijui Malala, sijui Kawaya kule nini, sijui Omar Hassan Mombasa, atinenda ni kusukume Luya Land na wewe Ukambani ndio ufuruke senior politicians kwa hiyo area, ndio 2032 ikifika hawa senior wasinisiwie mimi deputy president. Listen to me, whether you like it or not, in 2032, wakati uliona Uhuru akatoka na Ruto akaingia, safari Uhuru Ruto anatoka na Mluhya anafanya nini? It has to be clear, nobody at the national level or at the county level is going to play cheap politics on us. Nikali na masomo, inzi na asomo kumera deputy president. Nikali ni uzoefu wa siyasa, inzi niko na experience ya politics 4 times more than the deputy president. He must respect our community. We are not a small community. We are a community of 7 million people.